Tulipata na watu wakaa ni general 2013, tukaongea na hawa, waka introduce tuktuk moja bure, walitupea tuktuk moja bure kwa mwaka mzima. So baada tuliona hiyo tuktuk ilifanya vizuri, tukanunua tuktuk tatu kutoka kwao, na kutoka hapo mpaka leo saizi tuko na tuktuk nane, na tulifurahia ile kazi ambayo tulipata kutoka hiyo tuktuk, na tuka introduce kwa distributor ya Coca-Cola yote. Yale mambo inanifresha ni mengi. Mbele nilikuwa na ajili zaidi ya watu 50 hapa. Lakini saizi niko na watu 8. Tayari kazi yangu imekuwa rahisi. Ya pili ilikuwa soda kufika kwa wateja, ilikuwa inachukua mtu kutoka na mkokoteni hapa mpaka industry, akitoka hapa asubuhi anafika saa 7. Lakini saa hii anachukua 20 minutes. After 30 minutes hiyo tuktuk imerudi na imeenda trip nyingine. So Kenya na furaha ni mengi sana juu. Inatumia mafuta ya chini sana. Ya pili, sisi watu wa soda huwa tunapitia katika slum areas. Na pale slum areas gari kubwa ama mapickup haiwezi pita ndani. So tuktuk inaweza kupenetrate hiyo mali. Ya tatu pia kupata spare. Tunapata original spare na huwa tunadeal na car general na tunapata service mzuri sana. Kitu ya kwanza tunafurahia. Ikiwa ninaweza save maybe nitumie hiyo nitumie stima kama 800. Acha nitumie 800. Na so far natumia 2000. Nikisave 1200. Sisi wana biashara tunaangalia mahali kidogo ambaye tumesave pesa yetu. Nitakuwa nimefurahia sana. Mimi ndio nitakuwa wa kwanza ile ambaye ita introduce Kenya. Kulingana na ile ahadi na pia vile wametufafanulia, tutakuwa wa kwanza na tutafurahia sana. Na tunaiongoja sana. Kenya ninaomba wasibadilike. Ile jambo ninaomba wasibadilike. Wabaki pale pale vile walipo. Pale new. So vile size iko service yao ni mzuri, na naomba watu wengi ambao wanafanya hizi especially biashara ndogo ndogo wakimbilie hii. Hapa ndio mahali kila kitu iko.